Butcher wa mchezo. Nimekuwa nafikiria hizi miaka 24 hizi nimekuwa jela. Mbona watu wengi sana wakijaribu kuhepa na kuna hata mmoja anafaulu. Niishi hapa. Kama ni kuhepa hapa peke yako. Nikuja hapa juzi tu na kila siku na utakuhepa. Nimeishia. Fuata usinifuate. Nikihepa. Wewe, utapigwa kwa kuwa. Kwa pangoni pamoja. Wicharo! Apana, apana, siwezi kuacha. Kama nikufa, tunakufa sote pamoja. Ya! Ndio huyo! Wewe, unatufanyisha kazi gani wewe? Sina haja na wewe. Tulia sita kuumiza. Hey, Minus. Congratulations. Umepita vizuri. Asante. Niko na wasiwasi jinsi mtihani ulivyokuwa mgumu. Lakini nimepita. Wewe je? Hey, Minus pia. Sisi sote wawili tulikuwa na maez. Congratulations pia. Asante. Waridi. Kuna swali nilikuwa nakuuliza tangu tuwe skuli. Na sasa vile tumemaliza kidato cha 4, naona nikuulize tena. Swali gani hilo? Walijua ni kuhusu mimi na... Kuna ni? Can we be lovers? Na kupenda waridi. Nimekuambia mimi sitaki mambo ya mapenzi. Hadi nitakapohitimu chuo kikuu. Na yule jama? Karama? Karama is just a friend. He's like a brother. Then, what about me? Andy. Hebu acha na mimi. Waridi. Andy, nimekuambia mara nyingi mimi si mtoto.
Ujinga wa kufuatana fuatana ni kati umeni sana, sitaki hata kidogo. Hebu kome kabisa kucheza na mimi. There's something I need from you. Thanks, Dad. You're spoiling that girl. Don't worry, she's my daughter. I want to give her what my parents never gave me. Na huyu rafiki yake Josephine, simpendi kabisa. Sasa watu watatusema nini mtoto wetu akitembea na mtoto msichana mtoro kama huyo? Linda, relax. Get in the car. Let children be children. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I... Tafadhali Lulu, nina kesi kubwa kotini saa nane na ni muhimu nikisoma vyema ili niweze kumwakilisha mteja wangu vizuri. Mama, mbona akili kama wafanyia kazi nyumbani? Baba alipokuwa hai, ulikuwa nafsi yako mjini? Kazi kuketi tu mwanangu na kunicheka mimi mamako. Hata huwezi mpeleka Waridi shule akaangalia mtihani wake? Ningeenda naye, lakini alisema kwanza atapitia wazazi wake. Basi kaenda peke yake. Kwa hivyo utaki kumuona mjomba wako Juma? Babake Waridi hanipendezi kamwe. Okay. Tafadhali nipe dakika 30 hivi. Kisha baadaye utaendelea kutazama kipindi chako, sawa? Nini tena? Nyinyi, mnafanya nini? Nyinyi mnafanya nini? Bora wewe tunafanya nini? Hilo ni gari langu. Nadhani bili ya mumeo ya hospitali italipwa na nani? Hamtajaribu kunionyesha madharau hapa. Sisi hatuna muda wa kupoteza hata kidogo. Tafadhali tuondoke. Tumeshindwa kulipa bili ya mumeo. Mali yako yote tunaipiga mnada. Twende. Ngoja. Nitalipa kila kitu. Hata hii ni mali ya wenyewe. Sasa, amta nimesha madharau wangu kwa ndani. Kuna kitu kwenye jicho langu. Jicho gani? La left, kwani uone? Ndio msuli mzuri. Wewe. Bana Dominic. Yeah. Natumai umeniletea kinachonihusu. Zani ngapi? 1500 pesa taslimu. Kwani mimi nakudai ngapi? Milioni moja
lakini sitaki lakini zako. Miezi sita tangu uze ile, leo hii waniletea nusu milioni. Miezi ngoja sana, nazitaka zote. Sio bwana Hari, sikuuza. Polisi walinifikia kabla sijastoa. Nipe mwezi mwingine mmoja nitakulipa. Sipendi matani, hata wewe wanijua. Nakupa masaa 20 maini, unipatie hela zangu zingine, sawa? But Hari, please, mambo siku hizi na hii serikali mabaya. The meeting is over, Dominic. Tell them to give me a minute. Bwana Dominic. Yo. Eh, najua tumekuwa rafiki na wewe kwa muda mrefu. Eh, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, acha nikuongezee miezi mingine mitano ili uweze kunipatia hela hizo zingine. Sawa. Sawa. And you are such an understanding man. Sawa. Thanks. Okay. Yeah. Mike, njoo upesi mkiwa na stano. Dominic ananichezea. Najua aliuza ile kago yangu. Alafu akaregesha pesa, akauzia wengine ili apate mamilioni ya pesa kuniliko. Mwajua ninataka umfanye nini? Tumkuseguse kidogo? La. Nataka leo kabla jua kutua, awe futi sita chini. Sijali. Mambo yote yatakuwa sawa. Sasa tumeanza kuongea. Na hata mimi niko tayari na kila kitu. Sasa naona inabidi wazee waitwe. Waje wakule mbuzi na mvinyo kidogo. Alafu maneno yaanze. Hujambo baba? Ah, sijambo mwanangu. Nimefurahi sana kukuona. Shangazi yako vipi? Salama. Baba nimepata A- katika mtihani. Hebu mwamkue mzee mwenzangu kwanza. Hujambo. Ala. Wasichana wa siku hizi mkiishi na shangazi zenyu tabia mnaziuza eh? Huyu msalimu kwa heshima. Uone ni mzee wa heshima. Ala. Good afternoon. Gudi ni nini? Nashukuru sana kukuona. Sijambo sana. Haya, kamuone mamako huko ndani. Natumai skuli waliwafundisha mapishi. Mwanangu, umefanya vizuri kuja. Tumekungojea tangu asubuhi. Mama, nimepata A- katika mtihani. Sasa ni chuo kikuu tu. Mate! Be! Kwani hiyo chai mnangoja maji yaletwe kutoka China ama nini? Hai! Yaje babake. Mama, naona mna maendeleo. Maendeleo gani? Mna tanki mpya la maji. Ng'ombe wawili wapya. Naye baba amevaa suti. Sijai kumuona na nguo kama hizo. Mwanangu, shukrani ni kwako. Ndio maana kuna sherehe leo. Eh? Sherehe ni yako haswa. Mama yake. Be, ngoja mwanangu naja. Kweli mtu akipita mtihani watu hufurahia. Hadi baba ameandaa karamu kwa sababu yangu. Yes. Thank you.
Rita, hebu acha mchezo wako. Wajua wewe ni under 18? Kwa hivyo, ni nini over 18 wanaweza fanya ambacho mimi siwezi? Rita, wachana na mimi. Nilikuja hapa kufanya kazi. Sikuja hapa kufanya mchezo na wewe. Si, hata mimi naweza kupa kazi kama ni kazi tu unataka. Hebu kwanza ingia ndani huko, rafiki yako anakungojea. Katie's here. Wow. Kate. My girl. Girl, you're looking fly. I now understand why Paul fell in love with you. We now, eh? Sema. What? Paul, you happy? Yani, you don't even want to see me. And I'm the one who called you here to come and see him. Okay, I miss him. I know. He misses you too. By the way, no one alini? Nze kuita officially my sister-in-law. Paul akimaliza college. Ha. Say hi to Fami. He's the only man I see now that my mom doesn't like me going out. Hi, Fami. Hi. He's got a nice body, don't you think? So shy. Na kwa kumalizia bwana Hari, kama mshindi wa meneja bora zaidi Afrika Mashariki, una yapi ya wosia kwa wanabiashara wengine? Kwanza ni lazima watu wajue hakuna jambo la maana zaidi kama kumcha Mungu. Mimi sikutunukiwa taji hili kwa uwezo wangu, bali ni kwa kuwa kila jambo ambalo mimi nafanya mimi humcha Mungu kwanza. Pili ni bidii. Biashara yataka utie bidii ili uweze kupiga hatua kuliko wale wengine. Kila mtu anaweza kuwa kufanya biashara, lakini sio kila mtu anaweza kufanya biashara bora. Bidii ndio tofauti ya wale watakaofaulu na wale watakaoshindwa. Asante sana bwana Hari. Furaha ni kwangu. It's an honor to be interviewed by the channel. Thank you so much. You know I have an open door policy for everyone. Show him in. Heshima hata kidogo na umri wake huo. Kwani mmefanya na nini? Anadhani mimi ni bibi yake anitongoze? Ah, waridi. Hebu sizungumze hivyo mbele yake. Wajua sherehe hii yote ni yake na kuhusu wewe. Ati nini? Mzee Benga amekulipia mahari. Sasa ndio ikijayo tukupeleke kwake huyo mke wangu. Mama, mna wazimu nyinyi. Mimi nataka kwenda chuo kikuu na hapo mnanipangia ndoa na kizee kama hicho. Mwanangu, nyamaza kwanza unisikize. Over my dead body. Waridi! Waridi! Waridi, rudi hapo pesi, mimi mama yako nakuita. Nini tena? Nadhani amekasirika kusikia tumemaliza mipango yote ya ndoa. Oh. Wewe akili gani hii? Nani alikutuma umwambie? Wanawake nyumba hii mnataka kunilalia? Nasema taolewa, wapende asipende. Kisirani nyumbani sababu yako tu. Achana naye. Juma, hebu tukae kwanza. Juma, na hii isiwe ni hila yako ya kujaribu kunitapeli mali yote niliokulipa kama mahari. Usijali, mzee Benga.
Wasichana wa siku hizi wako hivyo, kujidai wamesoma. Lakini harusi ingadi, wiki ijayo tutamuoa Waridi. You don't know how to treat a lady. Every time you just sit around here and talk. Why don't you take her for dinner or something? Mom. Kate. Sijui kama Paul anajua bahati aliyonayo kupata msichana kama wewe. Mom, please. Actually, Paul knows. We were just discussing what will be the best dress for our wedding next year when he's through with college. Congratulations, my son. Your dad will be so happy. The Harris marrying the Gitongas. Najua wewe ni jambazi sugu. Nikipiga simu polisi, mara moja utakuwa maiti. Iga. Siogopi. Nami wakinishika nitawaelezea yote. Kuhusu ulanguzi wa madawa tuliofanya na wewe. Hiyo ilikuwa ni miaka 22 iliyopita. Mimi sasa sifanye biashara mbovu kama hizo. Tena hakuna atakayemwamini. Nadhani nikikufahamisha kuwa Charo kabla ya kufa kwake alinielezea yote ulivyoshirikiana hadi mwezi uliopita pale ulimtilia waya kwa polisi ili akamatwe ndio uchukue pesa zake za cocaine. Charo. Charo alikwambia nini? Naona hiyo mode of operation bado haijabadilika. Miaka 22 iliyopita ulimtenda vile vile ulivyomtenda Charo. Tuliingiza madawa na wewe. Na zilipowasili bandarini, ukantilia waya kwa polisi ili nikamatwe nifilie jela. Ulidhani wataninyonga? Lakini Mungu wangu amenieka hai hadi leo. Sasa umekuja kutafuta nini kwangu? Nataka pesa zangu. 1250. Alafu ukiongeza faida using 4% kama vile mabanki zinavyofanya for 22 years utakuta na kudai milioni 2,200,000. In fact, I won't even add ridha kwa ile tabu zote nilizopata jela. You must be dreaming. Nobody will believe you. Tena wani dai lolote ngo. Sawa. Siku tatu ndio nakupatia. Tuone ni nani atakayecheka mwisho. Wathani mimi nakuokopa? You have been inside for too long. I'm way ahead of your game.